kama kawaida ukiambia mse ni aje mimi niko depressed, unapelekwa kwa doki. Unaenda na kwa dawa. Dawa. Yeah. Inafai kukuchangamsha. Yeah. Na kitu kama hizo. Yeah. Watu mse nasema. Kama? Nasema aje? If you're not depressed. If you are depressed, yeah, then your brain is working correctly. Yeah. Because life is an existing horror. Na as in lazima kuna ujiulize questions huku nje, na if you are not, kuna shida kwa hiyo kichwa, kuna fasa uende usi. Doctor, I'm not depressed. What's the problem with my mind now?